Maneno matamu ya kumwambia mpenzi wako, SMS za mapenzi. Kuwa nawe kunanifanya nijihisi tajiri, na kwa mapenzi unaonipa najiona wa thamani kwenye hii dunia. Asubuhi njema mpenzi wangu. Sitambui na sijui kupenda ni nini endapo sijakuona, na kupenda sana mpenzi wangu. Usiku nilikuwa nikitazama nyota angani na kukufananisha, lakini sikuridhika na nyota iliyong'aa sana moyoni mwangu. Ni wewe mpenzi wangu, na kupenda. Kwa ajili yako moyo wangu hautavunjika kupenda, tabasamu langu halitofifia mpenzi wangu. Mapenzi yangu kwako hayataisha kamwe, na kupenda sana mpenzi wangu. Pita milima na mabonde ili niwe nawe, na kukushikilia ili usiniponyoke, kwani na kupenda sana, na nipo radhi kufanya chochote kwako ili ujue na kupenda sana mpenzi wangu. Natamani utambue kiasi gani najihisi na thamini na kuzidi kukupenda, kwani ukiwa mbali na mimi najihisi dunia nzima imebaki peke yangu. Na kupenda sana. Moyo wangu upo tayari kupokea chochote kutoka kwako, sababu umependa, na sitojutia penzi lako kamwe. Na kupenda sana mpenzi wangu. Sehemu ya moyo wangu ukosa furaha, na kukumbuka sana pindi upo mbali na mimi, na hii yote ni kwa sababu nakupenda. Nashindwa kueleza ninavyojisikia pindi ninapoiona sura yako, na sauti yako inavutia, hakika sababu ya penzi lako. Nina bahati ya pekee sana kuwa na wewe. Kila muda natamani niwe na wewe na si mwingine, kwa sababu moyo wangu umefika ukingo wa kupenda, kwa sababu yuko na wewe. Mapenzi yangu yote kwako. Asante sana mpenzi wangu. Umenifanya nipige hatua ambayo sikutegemea kupiga. Hakika wewe ni chaguo langu sahihi. Dunia imekuwa mpya toka niwe na wewe mpenzi wangu, kwani nimebadili mfumo mzima wa maisha na kuhakikisha kuwa mimi na wewe tunaishi katika mapenzi ya kweli. Sijuti kuwa na wewe na kupenda lahazizi. Mahusiano yetu yamebeba picha nzima ya uhalisia wa mapenzi yetu, kwani wengi wanatamani kuiga kwetu kwa sababu hatushindani nao. Wewe ndiye wa pekee, hata nichoke niwe na usingizi mzito, bado wewe ni ndoto yangu na usingizi wangu. Nakupenda sana sweetheart. Kazini nitaomba ruhusa na likizo nikiugua, lakini sitaomba likizo ya mapenzi kwako, kwani wewe pekee unipa faraja na matamanio ya kuishi nikiugua. Kwako tu nakubali nilipenda, nikakupenda wewe kwa sababu umenifanya kuona thamani ya kupenda na kunipa furaha wakati wote. Love you darling. Toka niwe nawe umenifanya niwe na furaha na kujenga upendo kati yetu. Hakika wewe ni mwalimu bora, na kupenda sana. Ni bahati kubwa kupata chaguo sahihi katika milioni na mamilioni, lakini wewe umekuwa sahihi kwangu, kwani unajua nini thamani yangu. Na kupenda. Wengi walikuumiza wakati unatafuta chaguo sahihi, lakini mimi nakubali na kutulia pamoja na wewe. Pia nimepata chaguo sahihi. I love you.